ni vyema kama wangejua wote kazi za ufundi ni nzuri zaidi kuliko hizo kazi nyingine, kwa sababu kila mmoja anaweza kujiajiri akipenda, sio lazima ajiriwe. Kwa sababu kama soko la welding hapa ni kubwa. Kama wangelinifuata kweli, wakafuata kweli, akitoka hapa anakwenda kujitegemea, wala haendi kuajiriwa. Mimi nadhani ningependa kufa nikiwa nimewarithisha watu wengine, binadamu wengine, kile ninachofikiria najua. Mbali na hicho, yako mengine sio welding tu ninayoyajua na nayatenda wakati fulani.